السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، دوغزانغو بعد يكم شكورو من يزمونغو سبحانه وتعالى kwa kutujalia kutuneemesha na kuswali sala ya dhuhur ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan kwa jamaa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu zote tunazofanya atukubalie, atuwekee katika mema yetu au mizani ya mema yetu, ili amali hizi zitufae kesho, siku ambayo hakutomfaa mtu lolote lingine zaidi ya matendo yake mazuri. Ndugu zangu, kabla hatujaanza darasa yetu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakumbusha tu kuwa mwisho wa muhadhara huu tuko na mashindano ya wale walioandikisha majina yao kuhusu mada yetu iliyotangulia. Mada yetu iliyotangulia ilikuwa ni dhikrullah. Tukasema atakayeweza kuhifadhi adhkar za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ata baadhi, basi tutampa zawadi ya 1000 ya Kenya. Na alhamdulillah, hivi leo kuna watu 15 watajishindia 1000, lakini watu hawa ni wale ambao walijiandikisha majina yao. Kwa hivyo insha Allah, baada ya muhadhara tutawaita majina yao na waweze kutusomea zile adhkar ambazo zilichaguliwa, na kwa kila atakaye soma vizuri basi atapata zawadi yake. Na hii ni katika njia ya kuhimizana na ya kupeana moyo na kushajiishana katika mambo ya kheri. Ama inwani yetu ya leo ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyo katika Sahih Ibn Hibban an Abi Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema ya kwamba, asema mtume sallallahu alayhi wasallam, yani Abu Huraira amepokelea hadithi kutoka kwa mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Sab'atun, watu saba, au kwa lugha sahihi zaidi ni kusema watu aina saba, sio watu saba, watu aina saba. Bi maana kila atakayesifika na wale watakaotajwa au zile sifa zitakazotajwa, basi na yeye ni mmoja katika hao watakaofinikwa. Asema mtume sallallahu alaihi wasallam, watu aina saba, yudhilluhum Allahu fi dhillihi, Mwenyezi Mungu atawafunika katika kivuli chake, yani atawaweka Mwenyezi Mungu kwenye kivuli chake. Yauma la dhilla illa dhillu, kwenye hiyo siku ambayo
itakuwa hamna kivuli. Kivuli ni chake yeye peke yake, Allah Azza wa Jalla. Lakini hawa watu aina saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaeka chini ya kivuli hicho. Tujaribu ndugu zangu katika mwezi mtukufu Ramadhan kutafuta mafunzo ya fadail al-a'mal, yale a'mal zile matendo yale yenye fadla, ili tuzidishe kufanya haya mambo, hususan tukiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Kwani ile siku Mungu ataamua na wewe uwe ni miongoni mwa kufinikwa na hicho kivuli cha Allah, anayejua ni yeye. Inaweza kuwa labda Ramadhani hii Mwenyezi Mungu alikutazama akakuona wewe umesifika na sifa za hawa watu aina saba, na wewe ukaingia katika hisabu ya kupata kivuli cha Allah Azza wa Jalla. Na hayo yote ni katika fadhail a'mal. Kisha ndugu zangu, kivuli cha Mwenyezi Mungu ili uwe ujue, maana mtu anaweza kusema kwani kivuli kina nini? Okay, tukiwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu ndio tumepata nini sisi? Paka ujue. Ukisha kufahamu ile siku namna itakavyokuwa, ndio utajua kwamba kweli hii zawadi aliyotoa Mwenyezi Mungu kwa hawa watu aina saba ni zawadi ambayo wakati ule watu wanahitaji. Mukumbuke hiyo siku ni siku ambayo itakuwa ni nzito mno, na ni siku moja lakini kwa hisabu ya miaka elfu. Hiyo siku moja ni kwa hisabu ya miaka elfu moja. Watu wamesimama wanasubiri kufanyiwa hisabu. Ule muda wa watu kusubiri kufanyiwa hisabu, hapo ndipo watu watapata tabu kiasi cha kwamba kila mmoja atakuwa yuanilia nafsi yake. Hata manabii siku hiyo, kutokana na uzito wa hiyo siku, kila mmoja atakuwa yeye asema nafsi, nafsi, nafsi. Watu watakuwa wamedangana, watu watakuwa macho yamewakodoka, watu watakuwa wanakwenda mbio kwa wale udhama al-anbiya wal-rusul angalau wawashufaie. Lakini kila nabii atakayeendewa atatoa udhur kwamba yeye hawezi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku nzito, mpaka watu watakwenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hiyo siku ilivyo mzito, wako radhi wafanyiwe hisabu, hata kama mkwenda motoni wende mara moja tu kuishi, kutokana na uzito wake. Ni siku imeelezwa kwenye Qur'ani, na kila sampuli ya mazito yatakao kuwepo hiyo siku. Amma yatasaalun anin naba'il adhim, imeitwa naba adhim. Mwenyezi Mungu ameiita hiyo siku kwa majina mengi tu. Ni siku ambayo hili jua baina yake na sisi ni shubiri. Leo jua kama ni kwa hisabu ya kutembea masafa ya hapa ardhini mpaka kwenye jua ni kilomita milioni mia moja na bilioni mia moja na hamsini na milioni 39. Ule umbali ulio katika hii ardhi, tukichukua masafa ya kilomita kutoka hapa kwenye ardhi ili watu wafike kwenye jua ni 150 billion 39 million. Na nyinyi wenyewe maona degree ikiwa ni kwenye 35,
watu wote walia joto, joto ni kali. Sasa lile jua licha ya ukali wake, ukubwa wake, ukubwa wa lile jua, hizi ardhi 1,300,000 humwezwa na lile jua namna lilivyokubwa. Tukitaka kusawazisha, kufanya mukarana baina ya lile jua ukubwa wake na hii dunia, ardhi hii dunia tunaoishi sisi, basi ni dunia 1,300,000 zaweza kuingia kwenye ile ardhi moja, kwenye ile jua moja. Sasa hilo jua nyinyi, sasa kwa akili zetu wanadamu tuambiwa litakuwa liko shubili, yani limeshuka. Ndipo hapo hutoweza kustaajabu ukiambiwa watu siku hiyo wataogelea kwenye majasho. Akili yako ikubali na isikubali, lakini ndiko kuamini ya ghaibu. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Tunaamini hiyo siku, ndugu zangu. Ukisha kujua kwamba ni siku mmoja katika uzito wake, ni joto la ajabu, maana jua litakuwa ni kali mno na watu watakuwa wanaogelea kwenye majasho, bila shaka hapo kila mmoja atakuwa anahitaji kivuli. Sasa utaona faida ya kivuli ni nini, maana zawadi siku zote ukipewa wakati waihitaji waijua thamani yake. Mtu akikuletea mwavuli leo, mwamvuli huwa akikuletea ni zawadi, kwa bwana brother shike huyo mwamvuli, ikiwa ni siku za kawaida utapokea, ndio ah, shukran jazakallahu khair, lakini haikusaidii. Lakini wewe unaje, imeteremka mvua, umesimama mahali shekhe, hakuna hata aje mtu akwambie shika mwavuli huyo brother. Nafikiri utatamani umshike na miguu umbusu. I think jazakallahu khair wallahi, manake ile zawadi umeipata kwa wakati ambao wewe ulikuwa una haja sana na jambo kama lile. Sasa siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu aina saba watafinikwa na kivuli. Siku hiyo ni siku ambayo watu wote watakuwa wanahitaji hicho kivuli. Ni siku nzito na hakuna kivuli kingine isipokuwa ni chake yeye Allah Azza wa Jalla. Sasa leo katika darasa yetu tunataka kuwajua hao ni kina nani, kwa kiasi ya Mwenyezi Mungu atakavyojalia kuwataja, kama tutaweza kuwataja wote, kama ni watano, kama ni wanne, kama ni mmoja. Almuhim, tutaenda inshallah Ta'ala mpaka wakati wetu ukifikia. Kama hatujamaliza, tutakuja kumalizia kwenye siku yetu nyingine inshallah Ta'ala. Wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imamun adil, kiongozi mwadilifu. Mimi nimekuja kuangalia haya mambo saba yote, nimeona kuwa ndipo watu hawa wa aina hii wakapata zawadi kubwa mno, ambayo watu wote watakuwa wahitaji. Ni kwa sababu si kazi ndogo kuwa na sifa kama hizi. Hatusemi si kazi ambayo haiwezekani. Mwenyezi Mungu hawataki waja wake wajipambe na mambo ambayo hawawezi kujipamba nayo, si katika sifa ya Mwenyezi Mungu. Lolote ambalo Mwenyezi Mungu ataka tujipambe nayo yawezekana, ni aidha ni magumu na mengine ni mepesi. Lakini hatuwezi kusema kuna amri, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanya hii, lakini hatuwezi, haiwezekani. Na ikiwa huwezi, Mungu hukupa udhuru. Tumeambiwa tuswali kwa kusimama kwa wenye uwezo. Kwa hivyo huwezi kuswali kwa kuketi ukasema tasimama aje bwana, tasimama tuwezaje kuswali kwa kusimama bwana, tachoka sisi. Mungu asingetuambia simameni. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Huu ndio mpangilio wa Mungu, hakalifishi nafsi ya mja zaidi ya ule uwezo wake. Kwa hivyo hata ukishindwa kusimama kwa kitu tari, ni mgonjwa, Mungu atakwambia keti, swali kwa kuketi, kwa sababu kuna kitu kimetokezea ili kufanya wewe usiweze kusimama. Haya mambo ni mambo mazito, lakini si mambo ambayo hayawezekani. Na ndio maana katika ulimwengu kukatokea watu walioweza kuwa waadilifu. Sasa imamun adil,
huyu mtu mwenye sifa hii atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu, yauma la dhil illa dhillu. Lakini tazameni hili jambo la kuwa mwadilifu. Mimi ukiniuliza janga lipi lililotukabili umma leo duniani, nitasema tumekabiliwa na viongozi wasiokuwa na uadilifu, majambazi, fisadi, hawana rahma. Ole wao. Si kila kiongozi atakwenda kesho awe kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu. Si maneno mawili haya kuyatamka, kuyaona mmepesi imamu na adil, basi na wewe ukajiona ni kiongozi, ukaona utakwenda kufunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Hilo neno imamu na adil ni imamu kisha mwenye uadilifu. Neno uadilifu ni neno number one lilo kariri sana kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kwa hesabu neno uadilifu kwenye Qur'ani. Wanasema katika vilima kalimat, kilma ambacho kimejikariri kwenye Qur'ani kimechukua namba kubwa zaidi, kwanza ni al-adl, kisha ar-rahma. Al-adl kwanza. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchagua imamu na adil kwa kuwa ni mwadilifu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni sifa yake ya uadilifu, la yudhlamu indahu ahad. Maana kinyume cha mtu kuwa mwadilifu ni kuwa khain au dhalim, asiyetenda sawa. Mwenyezi Mungu si dhalim. Mwenyezi Mungu katika hukumu zake ni mwadilifu jalla jalalu. Alipojiharamishia yeye dhulma, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enyi waja wangu nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu kisha nikaifanya vile vile baina yenu, vile vile ni haramu dhulma, msidhulumiane. Na alipokuwa Allah azza wa jal kuwa miongoni mwa sifa zake ni uadilifu, akafanya sifa ya uadilifu, yoyote katika aima viongozi watakaosifika na sifa hiyo, Allah amewapa zawadi nono, hii zawadi kubwa ya kwamba wao watakuwa chini ya kivuli cha Allah. Hebu wewe fikiria ama tazama ulimwengu tunaoishi leo, kama hutokubaliana na mimi kwamba leo tukabiliwa na viongozi wasiokuwa na uadilifu. Uadilifu ni kutenda haki. Iko wapi haki katika ulimwengu wa leo? Uadilifu ni kutenda sawa. Iko wapi sawa katika ulimwengu wa leo? Leo ni ulimwengu waovu, wapigiwa na saluti, na wakionekaniwa watu wasimamia, majambazi, wezi, madhalim, ndio ulimwengu wa leo. Na wale wenye haki wengine wako majela na wengine tayari wameshauawa, na waonekaniwa kwamba wao ndio waovu, ndicho kipimo cha ulimwengu wa leo. Na haya yote yalitabiriwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nadir jiddan leo kupatikana viongozi waadilifu. Nikisema hivi simaanishi eti hakuna viongozi waadilifu, wapo, lakini wengi ni waovu. Ikiwa wakati ule Mwenyezi Mungu mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuhusu kadhi, alipozungumza mtume kuhusu makadhi hawa, na ujue kadhi ni kiongozi wa mambo fulani katika jamii, lakini naye pia ni imama, anaingia katika hadithi hii. Wakati ule mtume asema makadhi hawa wawili, mmoja akaenda peponi, wawili watakwenda wapi? Motoni. Mmoja akaenda peponi, wawili watakwenda motoni. Hayo maneno mtume ayazungumza Madina, wakati mazingira hayajaharibika bado, na Mungu yuatambuliwa, na wanadamu Mungu amemweka mbele, na dini ndiyo sheria ya wanadamu. Mtume azungumza haya maneno kuhusu makadhi kuonyesha khatari yake. Kwa hivyo siku zote masala ya uongozi, pamoja na kwamba ina fadhila hii,
lakini si jambo la Muislamu kulikimbilia ila kwa matokeo fulani, si jambo ambalo la Muislamu kulitaka sana. Mwanzo sawa katika nidhamu ya kimaisha, anayetaka ule uongozi msimpe. Ukimwona mtu akimbilia uongozi msimpe. Yule anayeruhusiwa katika sharia na katika dini kutaka ule uongozi ni mtu mmoja ambaye yuko katika jamii, yeye ajiona ama ajua kwa hakika asipojitokeza yeye kuongoza, basi huu umma utakosa kiongozi, kutokana na anavyofahamu yeye kwamba watu walio hapa laysu ahlan ya kuweza kupata uongozi. Hawana ujuzi, hawana elimu, hawana nguvu. Wewe ukajiona katika ile jamii, Mungu amekupa zile sifa za kuwa kiongozi, hapo tutakwambia sheria itakutaka wewe ujitokeze. Lakini kikawaida asli watu hawatakiwi kukimbilia uongozi kama ilivyo leo. Leo watu hawaukimbilii, hununua sana. Leo imekuwa ni kama, naweza kusema ni kama fashion, sijui nini, kila inukaye atakuwa kiongozi. Tusitosane, tunao sana tabia hiyo sisi. Kumwona mwenzako kufanya biashara mpaka vijipeni shekhi, usimame bwana wewe, usikusimama pwani, usimame ongoja nini bwana, tutakusapoti sisi. Basi umemwona tu mfanya biashara mpata vijipeni, mpata pesa kidogo, basi haya, wallahi tuingizana pabaya sisi, tuingizana pabaya sana. Usio mepesi wewe mujamala tu kwa sababu wampenda rafiki yako, yeye huwezi kujua pengine yale maneno yako ndio aweza kuyachukulia akataka kweli kusimama. Hana bei, hana te, hana sifa hata mmoja kwa kiongozi, hata mmoja hana. Na tuona siku hizi tabia zipo, mara moja mtu kingine ni kidogo atakuwa kwa kiongozi, atakusimama, mimi nasimama bana, wewe MCA bana, aona kama ni fakhari sifa, unaenda kusimama kufanya nini? Soma Arafa, simama tu hivi kama kijiti, kule kuna kazi. Wewe huenda kujitweka mzigo ambao utakushinda na maswali yanayokusubiri mbele ya Mwenyezi Mungu, usipoyajibu, usipoyajibu jahannam ndio inakusubiri. Ni majukumu. Uongozi ni mtu kujitolea kutumikia watu, sio kufanya watu watumwa. Watu wengi hatuelewi maana ya uongozi nini. Yeye huona amekuwa boss, ataka kuwafanya watu wote wawe watumwa wake. Mtumwa ni wewe, kama waelewa maana ya uongozi nini. Umejitolea kutumikia jamii yoyote katika wale unaowatumikia, watakapokosa haki zao za kimaisha, majukumu ni yako wewe, utaulizwa wewe. Masahaba ridwanullah alayhim walikuwa wakikimbia, hawataki mtu aambiwa bwana. Alipokufa Mtume walinyoshana vidole, Abu Bakar amwambia Umar wewe, Umar Abubakar wewe, huyu amwambia Uthmani wewe, kila mmoja hataki uongozi, kila mmoja. Na ifikapo kwamba sasa wamelazimika, hawana budi, watu wote wamemshiria yeye kuendelea kwa kiongozi, nendeni mkasikilize baada ya uongozi akisimama maneno anayozungumza, maneno mazito kabisa, maneno ya kuambia watu yeye, msituachie sisi uongozi peke yetu. Laqad wulitu alaykum wa lastu bi khairikum, nimepewa mimi, sema sikutaka, angalia lugha, laqad wulitu yani nimepewa huu uongozi, wa lastu bi khairikum, wala mimi sijakuwa mbora kuwalikoni nyinyi. Mkiniona mimi niko sawa, nisaidieni, manake tufanyeni pamoja kazi, na mkiniona nimepinda ninyosheni. Haya ndio maneno ya viongozi. Na hata hili la kukanyana pia lipo, na amelifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona sahabiyu Abu Dharr al-Ghifari
Jundub ibn Junada radhiallahu anhu, huyu bwana na yeye alitamani awe kiongozi, mpaka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nasema kwa dhana zetu sisi, kwa hawa wanafunzi wa Mtume, hakutaka uongozi Abu Dharr ila aliona maneno kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kiongozi ana ajir, kiongozi atapata malipo mara mbili maradufu, atapata malipo mengi ikiwa atawaongoza watu vizuri. Kiongozi atakuwa chini ya kivuli cha Allah azza wa jalla iwapo atakuwa mwadilifu. Haya ndiyo yaliyompelekea huyu sahaba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nipe na mimi uongozi nitawale. Lakini sikilizeni Mtume alimwambia nini Abu Dharr. Hakuna mujamala, hakuna kupakana mafuta, alimwambia maneno wazi wazi. Binadamu anaweza kuhisi vibaya kweli saa nyingine ukimkanya jambo, ukimwambia ukweli, lakini utakuwa umemtakia kheri. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ya Aba Dharr, innaka rajulun dhaif, innaka rajulun dhaif, wewe ni mtu dhaifu. Nini maana yake? Huwezi kuongoza, huwezi kuongoza. Na Abu Dharr aliridhika wala hakukasirika. Na sisi hawa wenzetu wanaosimama simama, kama kweli wampenda ndugu yako na umemuona ameanza anza haya maneno, atakuingia katika ule mkondo, manake kuonyesha na yeye ataka mwambie, baba, taratibu, huku unapotaka kwenda wewe si mahali pako, mwambie ukweli. Kiongozi ulisomea wapi uongozi? Ulimuongoza nani wewe? Uliwahi hata kuwa prefect school wewe? Wajua nini kuhusu uongozi? Wajua sifa za kiongozi? Akupe sifa mbili ama tatu. Tusichukulie kigezo cha mtu kuwa kiongozi ni pesa. Ingekuwa wanaoongoza ni wenye pesa, someni historia ya hawa ruasa na viongozi wote, anzeni kwa manabii, sio pesa. Mtume wetu Muhammad ni mtume, ni rais, ni qaid, ni kiongozi. Alizaliwa yatima, wala hata siku moja hakuzungumzwa mtume kuwekwa kwenye listi ya mamilionea kwamba alikuwa mtajiri sana ndio kaongozi. Sifa za uongozi ni mtu kuwa na akili, sifa za uongozi ni mtu kuwa na nguvu, sifa za uongozi ni mtu kuwa na uaminifu, sifa za uongozi ni mtu kuwa mkweli, sifa za uongozi ni mtu kuwa mwadilifu, sifa za uongozi ni mtu kuwa na rahma. Haangalieni viongozi wa leo, tazameni maisha yao wanavyoishi, tazameni na wananchi wao wanavyoteseka. Wao wanakula vizuri na wanavaa vizuri na wanafanya mazuri, wanapendeza mitaani. Hata wakisema sasa umeanza kuwa usudu, semeni. Lakini ukweli ni kwamba hayo yote yalikuwa muyafanyie na wafuasi wenu na wale waliokuchagua ili uwe kiongozi. Leo watu wanalala njaa, huna habari nao. Watu hawani mahali pa kuishi, huna habari nao. Watu wadhulumika, huna habari nao. Vijana wataharika kwa mukhadarati na ulevi, huna habari nao. Kiongozi aina gani? Wewe umesoma sifa za viongozi? Umar ibn al-Khattab peke yake huyu, tukimzungumza kama kiongozi, tutoe mifano yake, na iwe viongozi wote duniani ni watu wanaomwogopa Mungu wao, wasikilize sifa za Umar alivyokuwa na alivyoongoza, siku ya pili watakwenda kusema hatutaki uongozi, hatutaki uongozi. Hebu wewe tasawar, mtu halali usiku azunguka kutafuta wenye shida ili akawasaidie. Tasawar, kisha uje ulimwengu wa leo mpigie mfano wa kiongozi yoyote mwenye habari hiyo. Sikwambii kuamka usiku kuswali, siko huko mimi. Awe asiswali huvuta shisha, anayo 1 hour yake baada ya kuvusha shisha, zimtume zile shisha lake na gati lake, yawe atazunguka mtaani. Maanake marungi haya ukila huwafanya watu damu zao tofauti. Kuna watu wakila marungi majumbani hawalali usiku, hufua nguo mpaka asubuhi. Hawa viongozi wetu angalau wanao damu hizo, wakila yale magati yao
na mashisha yao yawe huwapeleka spidi mpaka huwe utoka barabarani wakawa kuzunguka. Tungesema na waendelee kuna marungi lakini waifanye kazi yao, lakini hawana hiyo habari. Kuna mwaka amul majaa, kuliingia ukame Madina mpaka ikawa shekhe watu hawana kula chakula kula. Sasa kama kiongozi wewe, yani utahisi vipi wewe? Yani utaishi vipi kama kiongozi? Hapo ndipo mahali ambapo zile sifa zote zionekani. Uadilifu ni maana wasile wapo wewe nyumbani na wewe ukala ukashiba na unajua kwamba watu wana njaa. Hapo ndo inapatikana sifa ya rahma, ya kutoka kwenda kuwatafutia njia wale waliokufuata na shabu wako na watu wako, ili waweze kula na wao watoe katika hiyo njaa. Hapo ndipo itatokeza sifa ya kiongozi mwenye nguvu, shujaa, ya kusacrifice yeye apate tabu lakini watu wapate raha. Wako hao viongozi? Sasa amul majaa ilipoingia, sikilizeni Waislamu, Umar kuna mambo aliyafanya radhiallahu anhu. Mmoja, mtaona kama sasa huyu amekuja kumpinga Mungu, lakini ni ile elimu aliyopewa na ufahamu wake wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kuangalia maalat, kuangalia mambo haya yatapelekea nini na nini, akajenga ahkamu fulani na akaondosha mambo fulani kwa muda. Mmoja katika mambo aliyoyaondosha, alisema mwizi akiiba sitomkata mkono. Kidhahiri utasema amepinga amri ya Mwenyezi, hakupinga amri ya Mungu. Umar alikuwa na hoja, mimi ni kiongozi, nimeshindwa kulingana na hali ilivyo hii mimi kuwalisha wananchi wangu, upo uwezekano wa mtu akaiba sababu ya njaa, kwa hivyo sikati watu mikono mwaka huu. Ilmu na fiqhi na rahma na adil, mwenyewe alijiharamishia kula nyama, ni haramu jamani, na mafuta na samli, lakini Umar akasema sitoonja mafuta wala nyama mpaka nihakikishe shaab na watu wangu na wao wako katika hali nzuri. Watu kila uji, wallahi Umar alikonda. Watu wasema kama wataka kujua Umar alikonda mwaka gani, ni amul majaa. Alikonda Umar ibn al-Khattab, mtu aliyekuwa mtu, alikonda akamwembamba sababu ya hamu ya uongozi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu simama wima, alitokwa na mvi. Aliposomewa na Abdullah ibn Mas'ud kwenye suratu Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, nikumbusha jelani aya inaanzaje, tutawaleta watu na manabii wa mashahidi na tukulete wewe Muhammad uwe ni shahidi kwa umma wako. Kumbani sikusikii. Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kufikia hapo Mtume alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, hebu ngoja kwanza, hasbuk. Abdullah ibn Mas'ud asema nikizunguka Mtume iwalia kwamba yeye atakuwa ni shahidi wa umma wake, si mchezo. Wewe ukiwa ni kiongozi, wewe ni mas'ul kwa umma wako, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sasa ugumu wa hili jambo, kisha atoke Muislamu kwa kuogopa kwake kusimamishwa mbele ya Allah, kwa kuiogopa kwake hiyo siku ambayo atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu jukumu alilolichukua, akaamua yeye kuwa mwadilifu, akatekeleza kazi yake kwa uadilifu. Na madamu ni mwanadamu, mwanadamu hawezi kosa kwa udhaifu wake wa kibinadamu kidogo akateleza, hakuna mwanadamu atelezi, lakini akasimama kwa juhudi zake zote kwa mwadilifu na akawa mwadilifu, atapata zawadi hii kesho yaumul qiyama.
Kwa hivyo wa kwanza atakayefinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni imamun adil, imam au kiongozi atakayekuwa muadilifu. Waweza kuwa muadilifu? Unapochaguliwa kubali uongozi. Huwezi kuwa muadilifu, kimbia uongozi, usiukimbilie. Usitazame duniani tu. Mimi na kila siku nasema, na maneno haya nimewaambia mpaka viongozi, viongozi kadhaa nimewaambia. Nimewaambia wewe utakuwa ni kiongozi kwa kile kipindi atakachokujalia Mungu, kama ni miaka mitano au ni miaka kumi. Lakini ujue utakuwa umeacha historia, na historia haifutiki, ipo tu. Na aidha inakuwa ni historia kwako wewe nyeusi au nyeupe, ole wako iwe umeacha historia nyeusi. Kila kiongozi atakumbukwa kwenye uongozi wake, aliwafanyia nini watu wake. Basi lile peke yake latosha kuwa laana kwako mpaka utakapoingia kaburini, mpaka utakapofufuliwa. Usidhanie watu watakuacha tu. Wewe uliongoza kuwa mtumishi wa watu, lakini uliongoza ukawafanya watu wote ni watumwa wako, na ukawadhulumu, na ukawanyang'anya, na ukawaadhibu, na ukawatesa. Fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Msidhanie kamwe kwa Mwenyezi Mungu yuwaghafilika na yale yanayofanywa na madhalim. Innama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, isipokuwa Mwenyezi Mungu yuwaongoja wao ama yuwawacheleshesha wao, liyaumin tashkhasu fihi al-absar, ile siku ambao watu watakodokwa na macho, hiyo siku ndipo watakapoingia kwenye mkono wa Mungu. Ni miaka tu mitano ama kumi, lakini miaka mitano hiyo au kumi umeshaichafua historia yako. Ni wachache wanaotengeneza wakaacha historia nyeupe. Na uadilifu, ndugu zangu, ni sifa ya kiongozi ambaye ameacha watu wake kumtaja vizuri. Kiongozi akiwa ni mwema, mmoja katika alama zake watu wake humtaja vizuri. Na kiongozi dhalim, dhalim hata akawa ni Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamnusuru wala hawi naye. Lakini kiongozi anapokuwa ni mwadilifu, hata akawa ni kafiri, Mungu huwa pamoja naye. Leo kuna nchi zinazoongozwa na wasiokuwa Waislamu, lakini wameziweka kanuni za kumtumikia mwanadamu. Na mtanisamehe nikisema, mimi nikitazama kawanini zile ambazo zimepangwa na namna zinavyomtumikia mwanadamu katika nchi za watu nje, Ulaya huko za wazungu, kuona kweli wale wamemtambua mwanadamu ni nani. Mwanadamu anaheshimiwa ajabu. Lakini tukija kuangalia huku kwetu na jinsi ya huyu mwanadamu anavyoishi, basi nasema msemo yule aliyesema, nisikizeni vizuri hapa kisha niwatafsirie alikusudia nini. Aliyesema heri kuwa mbwa wa Ulaya kuliko kuwa mwanadamu wa Afrika. Kuna watu hawakuelewa, mambo gani hayo ukafiri, eti heri kuwa mbwa Europe kuliko kuwa Afrika. Lakini mimi nimemwelewa zungumza nini. Azungumza kuwa yule mbwa wa kule pia huwa ana haki yake. Na kina Mahmudi mtatuambia, waweza kusikia king'ora cha tata, magari yote yatoa nafasi barabarani, ambulance na hospitali ndani ni mbwa aenda kutibiwa. Hapo waweza kugonga na gari wewe shekhe, ikawa husubiriwa polisi, mtu agaagaa pale na paka roho itoke, na ukambeba roho kutoka hospitali wamekusimamia, taka deposit ya 100,000. Mtu yuafa jamani, hakuna kuheshimika mwanadamu kwetu Afrika. Wewe ukizaliwa kufa tu. Hakuna haki, hakuna uadilifu, hakuna ubinadamu, hakuna rahma, hakuna chochote. Nafuatana na brother yangu, kazini yangu Washington Siaro, anaambia subiri kidogo, nitakuingia hapa nitakufanya replacement ya passport yangu. Aminini ndugu zangu, wallahi dakika 20 hakufika amerudi. Naambia mbona, mambo gani? Anaambia nishamaliza nisha. Hapa utaulizwa kitambulisho mpaka cha babu yako Adamu. Waulizia haki yako, so haki yako utateso. Mimi naona nadharia ya uongozi wetu huku ni nadharia ya kuatia watu dhiki, kule
ni ya kumsahilishia mwanadamu, kwa sababu watambua mwanadamu ni nani. Huku hata hizi kawaini zimeepwa kumtia mwanadamu tabu. Kule ukimuona polisi wapata faraja, yeye polisi mwenyewe kule ajua kuwa mimi ni mtumishi. Wallahi atakuja yeye kuulize, are you okay, uko sawa, huna shida yoyote. Hapo ukimuona polisi afadhali muone malaika mauti. Yani polisi wa kwetu huku, we ukimuona shekhe ushaanza kushika mifuko, tafuta kitambulisho, ushaanza kuangalia, yani huna raha, waangalia kama umbaki wana shilingi 50 angalau ipate kukusevu. Ni maudhiko matupu. Na akija yeye aje kwa kuwa yeye kazi yake ya usalama wangu, yeye ameweka kwa ajili ya kunitumikia mimi, lakini atakuja yeye amefura na amekasirika. Siku moja wallahi namwambia mmoja, anisimamisha gari na namba ya Tanzania, kasirika kweli, bwana toa kibali sio nini. Basi mwisho nikamwambia, nitakuuliza swali, hii gari tu kuwa ina namba ya Tanzania ni ucriminal, ni hatia? Yani wewe haja yako siulizie tu kama ina kibali ama haina? Mimi sijui hiyo ya akhi, wallahi hata lugha hubadilika, hata lugha. Mimi mtu mzima shekhe, na ndevu zangu. Wewe kijana? Mimi kijana shekhe, mimi miaka 42. Yani mpaka lugha zile hubadilika, ile kutakukutia kukutisha, manake uogope. Mifuro hiyo ya nini? Hasira hizo za nini? Ate plate number kule ukisikia Amerika ni state 53. State moja mpaka state, kuna state utasafiri masaa zaidi ya 8 uko angani wewe, lakini yote huitwa ni nchi moja. Wewe ukiingia tu na state moja tu, ukisha kuingia, ukisha kugongea, ushaingia Amerika, wallahi hiyo passport usitembee nao, iache nyumbani. Utaingia state zote, hakuna mtu atakuuliza. Kodisha gari wewe kwenye state yoyote, tembea state zote nyingine, hakuna hata roadblock moja ikwambie mbona hii gari na plate number ya state, hakuna. Si uko ndani Amerika, angalia tabu tulizo nazo hapa shekhi. Wewe kutoka Mombasa kwenda paka Lamu, roadblock 15 ama 20. Hutoki nchi, sikwambii ni state, watoka labda Poland kule au Oregon, waendeza kwa Utah, watembea labda masaa 12 au masaa 13. Watoka Mombasa waenda Lamu, kilomita 300 hazifiki, roadblock 20. Watafutwa nini? Watafutwa nini kama sikutaabishwa wanadamu nini? Hizo ni tabu tu, tabu tupu. Wallahi mabarabara kule watu utembee hata bums huoni. Hapa ukiambiwa hiyo highway yetu kuna mabamzu, kama wewe si mtu wa hapo, kutoka zako huko Tanzania umekuja Mombasa, shekhe, utavunja watu viuno barabarani. Kilomita hiyo mpaka Malindi tu hapa kilomita labda 110 na ngapi, mabamzu mpaka utafikiri milima Kilimanjaro. Maudhiko hayo, kuharibia watu magari ya watu, kila kitu chetu tabu, tabu tu sisi. Wewe ulisikia mtu akitaka kwenda choo ni pia hulipa? Wewe nchi yoyote choo ukiwa hulipa wewe, hiyo ni nchi ya ukorofi. Kuna maeneo hulipa choo hapa, iko maeneo ukienda choo ni walipa. Hebu wewe ulisikia wapi? Ndipo mkaona yule kiongozi mwadhilifu ampata kivuli cha Mungu, si bure. Pengine mtanambia na hawa nao nao watapata kivuli, kwa sababu baadhi yao waadilifu makafiri. Msinitafutie sababu bure. Hawa si Waislamu, lakini watasifiwa na watalipwa na Mungu. Nyinyi hamuoni hawana tabu, hawana maudhiko hawa watu? Mungu ashawalipa hapa hapa duniani tu, waishi vizuri, wala vizuri, walipa nyumba zao na nini na mambo yao yaendelea vizuri. Angalia ni maudhiko tulionao huko sisi. Kisha kuna jamaa akiamua kutaka kwenda kuhamia kule akaishi, watu mwambie usiende bwana, ile miji ya kikafiri, yani Kenya nchi ya Kiislamu sana.
Maanake hapa kwetu ni mahali kuna sheria ya Mungu na nini, hatusende hapa na kule. Kuna ukipata nafasi usiwache baba, kule alalakali utakuwa mwanadamu, kule kwa uchache utakutambua kwa wewe mwanadamu. Hapa tusema haya kwa machungu, wala hatuzushi wala sio urongo, tutazungumza tunaoyashuhudia na tunaoyaona na tunaokabiliana nao kila siku, na yanaotubana koo, yametufika kooni hapa. Hatuna la kufanya, ni kusema. Kama haya maneno hayatakuwa ni mawaidha kwenu, mkae mjifikirie. Kwa kuwa ni ukweli umetakasirika, basi nyinyi mkasirika kwenu haitufanyi sisi tusiseme. Kama hatuna la kufanya, kusema pia tusiseme, tutasema. Mje mtushone midomo na mbona. Sijatoka kwenye mada. Imamu na adil, kiongozi muadilifu ndiye atakayepata kivuli cha Mungu siku ya kiyama. Inshallah taala, wiki ijayo tutakuja kuangalia mwingine inshallah katika wale watakaofunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana zidna 'ilman warzuqna fahma wa sallallahu 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamwita Jelani aje hapa mbele, alafu lete na kiti, awe ndiye mgeni wetu rasmi wa kutoa zawadi huyu. Lete kiti hapa mbele, lete kile kiti pale. Naam. Jamaa kwa sanze ni mstoke hapa. Mtaka kuona zawadi hapa. Eza bahatika ikakuja wewe. Naam. Sheikh Mahmud yeye waomba tuyacheleweshe. Tutakuwa na maswali mengine kama yale mengine, lakini kwa watu wengine 10 tena, lakini tuifanyie wiki ijayo. Yani wiki ijayo ikija tuwe tutatoa zawadi za watu 20. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tuomba udhuru kwamba mashindano yataendelea. Naam, leo 15. Okay, kwa hiyo itakuwa ni watu 25. Tutakuwa na wenye kushindana 25. Kwa hiyo kuna watu 10 wengine, lakini tutawaachia wale walio online majina yao watume, sio? Naam. Ndio. Yote hii ni kwa sababu pia yule cameraman wa msikiti wetu huu, ndugu yetu Akhsomo, leo ni mgonjwa. Kwa hiyo tumuombeeni dua pia Mwenyezi Mungu ampe shifa ya haraka na ampe siha na afya, ili wiki ijayo tuweze kuwa pamoja. Kwa hiyo jamani, mumeridhika bila shaka. Kwa hiyo mashindano yetu yatakuwa wiki ijayo biidhnillahi ta'ala. Maswali mtachukua kwa Jelani. Jelani yeye ndiye atatoa hayo maswali na ataandika majina. Maswali yatakuwa ni mengine. Leo maswali ya leo yalikuwa ni pesi sana, Sheikh Safari kidogo kufanya magumu hapa. Wewe mtaja mambo ya kula kula tu. Nani ajui kwa takula sana bismillah? Sio? Wewe tafuta vitu vikali vikali sana. Mvua ikinyesha mtume akisema nini? Ukimuona kilema barabarani mtume akisema nini? Upepo ukivuma mtume akisema nini? Vitu kama hivi. Mmemuona adui huyo, hawa jamaa wanaotushikashika barabarani hapa. Utampigia dua gani? Mtume alikuwa akimuona adui akisoma dua, sio? Awe haoni kitu yeye. Namba Tanzania huona ya Kenya tu yeye. Shavuka. Vitu kama hivyo utupe sasa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nini? Nani? Atajibu wiki ijayo. Jina lake lipo sasa. Jina lake lipo sasa. Hawezi kusahau. Mambo ya kula kwenda chooni basi kidogo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizi pesa mimi nitazirejesha basi na majina yako. Hizi ni kutoka kwa yule mzee hizi. Haya, mpe.